chama cha UDM ambayo leo yuko hapa. Watu wengi wanauliza ambassador anasumbuka na hiyo chama? Leo kwa nini amegauka? Unasikia hivyo? Ana support UDA, ana support bana waziri na familia. Let me tell you. I want to be very clear, being on record. Now to Jewel, Shekeda UDM is in Mandera, not Garissa. Not Garissa, UDM is in Mandera. Maybe I have not opposed the UDM in Mandera. Ndugietu, nimekana yeye, bana Ali Roba, mara sita, saba, mezi mili. Niliambia ya kwamba, ndugiamu, don't make us to collide. Mimi na wewe sionekane manake tunasunda lugha moja ya UDM. Watu watatuona kama tumefurugana. Hii mali ya Garissa. Niliambia ndugu yangu hii mali, hii watu wa Garissa wako na line yao inajulikana, these are other